دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. أي mlioamini zikumbukeni neema za Allah mtukufu juu yenu. Mwisho wa aya hii Allah mtukufu anasema wattaqullah, na mumche Allah subhana jalla jalalu kwa kuziweka hizi neema. Kila neema uliopewa uiweke pahala pake. Neema ya macho basi itumie katika kusoma Qur'ani. Neema ya masikio itumie katika kusikiliza mambo ya khairi. Neema ya ulimi, qul khairan au ismut, sema mambo ya khairi au kaa kimya. Na mfano wa haya yote ni kheri kwa wanadamu, ni kheri kwako wewe duniani na kesho akhera. Faidika na mawaidha.